Mambo vipi mtazamaji wa TNG? Hizi hapa ni baadhi ya picha ambazo zilichukuliwa kwenye harusi kubwa ya mwanahabari Stephen Leto wa runinga ya Citizen, ambapo rafiki mbalimbali kutoka idara mbalimbali, wanasiasa, watangazaji, waimbaji na wanabiashara waliweza kumiminika pale kwenye uwanja wa Olentimama katika kaunti ya Narok, ambapo Stephen Leto aliweza kuwa na harusi leo hii, ambapo nafahamu kwamba ikiwa umekuwa ukitufuatilia tangu asubuhi tumekuwa kupa update. And of course nakupa fursa uweze kutizama hizi picha hadi mwisho. Subscribe, jina langu ni Omache kutoka hapa TNG Media Kenya na familia mzima ya TNG. Namtakia Stephen Leto kila laheri.